Ifin ase oroboti uru. Eki ombeki abare mikuruwa sensemo ya bironko ni kwa kia oro kilio mga okobo. Neye maga gayo kobweki na kioboremo. Eki okia berege koba chinga chingo ngukuru mwaka wetu wibere na ikomi na isano nemo. Eki nekio ni kwa kia na chetuenu muna chiebi na sensemo ya environmental and lands. Uyo manyeka inebu na judge mnyao sila. Asobono bago keire obosiburo bubabere bakonya ora. Bura chukuba konya kwe gendere ribia asobori mibuabo. Murikyo ito Mildred Momanyi. Norwati uruwasu wikiranu. Abare mikuru wa Birongo Cooperative Society bono ni gobalene kibako gokera maiga yoko buwa eki na kiende mero yere namba ya Central Kitutu daraja 266 kurwa ase amaboko yabo unerelia eki nekio kia na chetue nomo jaji mnyao sila abuoli tukoligoro buna omo chairman akwerera ekere society yoyo ya chage tigwe. Society ilianza 1959 ilikuwa ya bilateral. Sasa wakanunua hiyo shamba ya Virongo daraja mbili 1976. Hiyo shamba imekuwa wanatumia kulima mahindi, lakini 2015 Grand Grabbers walikuja waka grab using fraudulent methods. Tumekangana kotini na imefika mahali tumefanya nini? Kesi tumeshinda. Alafu, kichuhudi nasema, wakulima vile walinua hii shamba miaka ya thamani, awa waende wafanya development kwa hiyo shamba, ili wanyakuzi wasiibe hiyo shamba tena. Abaremi abo batabisa omogokobo nigo bakira omujaji ngambu ya mono asoko bakonya gwikirania amagani abo tumeshukuru wekiagere kinege twakebuire bole muri twabera gwade di bole muwaito egere tuchokora magendera ito wanakamati beso ya tie ito ngo bakira mbu ya mono abaremi beso ya tie ito ngo bakira mbu ya mono ekiagera without you gasienjare koba naboigo omo loyo ito mbu ya mono ase egasien engene kwa kolis sababu egasie yiga ntore kwenye ara tueka iko ya renge nkora abanda abaitwa karosho bokora gaiga bakarosi sikamati chiko iba malemo lakini wewe wetu tuabonya kuire tuabira nili na tunafurahia mahakama vile imefanya uamuzi and we are well happy na tunamuombea jaji mchache mbali ya Musa ya kesi aendelee kufanyia wananchi vile amefanya and ninasema hivi wakulima wa Virongo. I am very happy the way we coordinate or we have coordinated. Na tuendele kwanza na sukuru chairman, manager, wanakamati, lawyer wetu, na wakulima wote. Omo advocate weki nekio Kennedy Nyasike, nigo aganirie bono abalimi gutumika asa yoke magenderero. No, what I can say is that the road has been long and winding, but finally we have succeeded. What I can advise the farmers is to go and secure their land and develop it so that it can be protected against grabbers. Go report to the Egetaseni Ndizi TV.